Israel imesema itazidisha mashambulizi yake huko Rafa kusini mwa Gaza hadi pale Hamas itokomezwe au mateka wa kwanza waliosalia huko waachiliwe. Waziri wa ulinzi Yoav Gallant amesema Israel iko tayari kufanya maafikiano ili kufanikisha kurejea kwao, lakini akasisitiza kuwa Hamas itajibu mashambulizi hayo. Zaidi na Skola Kisanga. Israel imetuma ujumbe wake mjini Cairo kuanza tena mazungumzo. Hamas inasema mazungumzo hayo yatakuwa fursa ya mwisho ya kuachiliwa kwa mateka. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Myth Miller amewaambia waandishi wa habari kwamba Washington inafanya kazi mpango wa makubaliano ya kusitisha mapigano. This appears to be a limited operation, but hii inaonekana kuwa ni operesheni ndogo. Lakini kwa kweli mengi ya hayo inategemea kile kinachofuata. Wao Israel wamesema. Nadhani wazi kabisa sio siri kwamba wanataka kufanya operesheni kubwa ya kijeshi huko. Tumeweka wazi kwamba tunapinga operesheni kama hiyo na nyingine. Tunajaribu kufikia makubaliano ambayo yataleta usitishaji mapigano wa haraka na kuachiliwa kwa mateka. Katika ujumbe wa video, waziri wa ulinzi Yoav Gallant anasema Israel iko tayari kufanya makubaliano, lakini italazimika kuchukua hatua madhubuti ikiwa haitakuwa na njia mbadala. Jana, nilielekeza IDF kuingia katika eneo la Rafah na kwenye kivuko ili kutekeleza misheni zake. Operesheni hii itaendelea hadi pale tukapoiondoa Hamas katika eneo la Rafah na ukanda mzima wa Gaza, au hadi mateka wa kwanza atakaporejea. Tuko tayari kufanya maelewano ili kuwarudisha mateka. Lakini ikiwa chaguo hilo litaondolewa, tutaendelea na kuzidisha operesheni hii. Itatokea kote ukanda wa Gaza, katikati na kaskazini. Tunajua kwamba Hamas itajibu tu kwa nguvu. Siku ya Jumatatu, kundi la Hamas lilitangaza kukubali mpango usitishaji mapigano, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema pendekezo hilo halikidhi matakwa yake muhimu, lakini iko tayari kuendelea na mazungumzo. Israel imetuma ujumbe wake huko Cairo, Misri kuanza tena mazungumzo. Hamas nayo inasema mazungumzo haya yatakuwa fursa ya mwisho kabisa ya kuachiliwa kwa mateka. Taarifa ya Skola Kisanga. I reiterate my appeal for both parties to show the political courage and spare no effort to secure an agreement now, to stop the bloodshed, to free the hostages, and to help stabilize a region which is still at risk of explosion. This is a crucial opportunity that the region, and indeed the world, cannot afford to miss. Yet things are moving in the wrong direction. I'm disturbed and distressed by the renewed military activity in Rafah by the Israeli Defense Forces. The closure of both Rafah and Kerem Shalom crossings is especially damaging to an already dire humanitarian situation. They must be reopened immediately. I urge the government of Israel to stop any escalation and engage constructively in the ongoing diplomatic talks. After more than 1,100 Israelis killed in the Hamas terror attacks of 7 October, after more than 34,000 Palestinians killed in Gaza, haven't we seen enough? Haven't civilians suffered enough death and destruction? Make no mistake, a full-scale assault on Rafah would be a human catastrophe. Even the best friends of Israel are clear. An assault on Rafah would be a strategic mistake, a political calamity, and a humanitarian nightmare. I appeal to all those with influence over Israel to do everything in their power to help avert even more tragedy. The international community has a shared responsibility to promote a humanitarian ceasefire, the unconditional release of all hostages, and the massive surge in life-saving aid.